Miaka kadhaa iliyopita, nilifanya kazi kama muuguzi kwenye zahanati katika kijiji kimoja kilichopo kisiwani Mafia. Usiku mmoja, kitu kilitokea ambacho mpaka leo siwezi kukisahau. Ilikuwa takriban saa 6:30 usiku. Nakumbuka kwa sababu nilikuwa nimetazama saa na nikifikiria kutengeneza chai ili nipunguze usingizi. Ndipo niliposikia mlango ukifunguka polepole. Hii haikuwa kawaida. Watu kwa kawaida hupiga hodi usiku au kusema chochote kabla hawajaingia ndani. Niliinuka na nikaelekea eneo la mapokezi, na ndipo nilipomuona mwanaume amesimama karibu na mlango, kimya kabisa. Nguo zake zilikuwa zenye unyevu, kama vile alikuwa kanyeshewa na mvua ndogo, lakini mvua haikunyesha usiku huo. Ilikuwa ni msimu wa kiangazi. Nikamkaribisha. Hakujibu. Nikamuuliza, unahitaji huduma gani leo? Ilichukua muda kabla hajajibu, na alipozungumza, sauti yake ilikuwa ya chini. Moyo wangu haudundi. Nilihisi mara moja kuna kitu hakipo sawa, lakini nikaendelea kufanya kazi kitaalamu. Nikampeleka kwenye chumba cha vipimo. Nilipogusa juu kidogo ya kiganja chake kuangalia mapigo ya moyo, hakukuwa na kitu. Nilirekebisha vidole vyangu. Nikabonyeza tena. Bado hakuna kitu. Nikachukua stethoscope na kuiweka kwenye kifua chake. Hakukuwa na mapigo ya moyo wala alama zozote za kupumua. Hakuna kitu. Nilirudi nyuma kidogo, na hapo ndipo nilipo notice kitu kingine. Alikuwa ananitazama machoni moja kwa moja bila kupepesa kope. Mwanzoni alikuwa anakwepesha macho. Nikamuuliza kama alikuwa na maumivu. Akatingisha kichwa polepole. Kisha akasema kwa sauti ile ile ya chini, walisema utasaidia. Hapo ndipo nilipojua hii si hali ya kawaida. Sio kiafya. Sio kabisa. Kabla sijaweza kujibu, mlango ulifunguka tena. Mtu mwingine aliingia. Mwanamke. Pia ameloa. Pia hakuniangalia moja kwa moja. Alisimama tu hapo kwa sekunde chache. Kisha akasema, siyahisi mapigo ya moyo wangu. Ndani ya saa moja, wengine walianza kuja. Mmoja baada ya mwingine. Hakuna hodi. Wanafungua tu mlango na wanaingia kimya kimya. Mavazi yao wote yalikuwa yameloa, na hakuna aliyeniangalia machoni moja kwa moja. Na kila mmoja alisema kitu hicho hicho. Sihisi mapigo ya moyo wangu. Niliacha kuwapima baada ya mtu wa 3. Haikuwa na maana. Hakuna hata mmoja wao aliyekuwa na mapigo ya moyo. Takriban saa 9 alfajiri, ukumbi wa mapokezi ulikuwa umejaa, lakini ulikuwa kimya kabisa. Hakuna anayezungumza. Hakuna anayesogea. Wamekaa tu, wakisubiri. Mwili wangu mzima ulikuwa unatetemeka, maana nilijua hii sio hali ya kawaida. Nikaamua kujifungia ndani ya ofisi ndogo ya daktari. Sikujua nifanye nini. Nilishika simu yangu nikifikiria kumpigia mtu, lakini ningewaambia nini? Halo? Kuna watu hapa wasio na mapigo ya moyo? Hakuna ambaye angeniamini. Nilipitiwa na usingizi bila kujua. Nilipoamka, kulikuwa kimya. Saa ilikuwa 11 asubuhi. Nilifungua mlango polepole. Ukumbi ulikuwa tupu. Nilitoka nje, na hapo ndipo nilipoona kitu kilichonifanya nisahau kila kitu kingine. Kulikuwa na nyayo nyingi zikielekea zahanati kutoka kila upande, lakini hakuna hata moja iliyokuwa inaondoka. Niliripoti tukio hilo kwa mkuu wa kituo.
Walisema itakuwa niliota tu ndoto mbaya, lakini najua nilichokiona. Na kuna kitu kimoja ambacho sikukigundua mpaka baadaye. Hakuna hata mmoja wao aliyewahi kuomba msaada. Walisema kitu kimoja tu: sihisi mapigo ya moyo wangu. Na kwa namna fulani, wote walijua wapi pa kunipata. Niliacha kazi siku chache baada ya hapo. Sikutaka kujua nini kingetokea kwenye zamu yangu inayofuata ya usiku.